Uko tayari? Yeah. Basi hapa katika makao ya governor tumesanyika hapa, mimi nikiwa na naibu wa governor Mheshimiwa Komole, na waziri Lote, na chief visa Lilian, na wote ambao wanahusika na mambo ya disaster. Mkikumbuka mwaka wa 2019 saa 11 tarehe 23 kulikuwa na maporomoko katika kaunti ya West Pokot, ambapo sehemu tatu, sehemu ya Mwino Tamkal, sehemu ya Herkuliano upande wa Tapach na upande wa Parwa, upande wa Patei Ward, kulikuwa na maporomoko makubwa sana ambayo ilisababisha vifo ya watu wa West Pokot. Wakati huo wewe huo tulipoteza watu 23 ambao walifariki, na wale walipoteza makao na vitu vyao walikuwa 2,700. Tukumbuka pia katika Weiwei, hiyo ni Weiwei Ward, daraja la Chepera pia ilisombwa na maji. Patei Ward watu 14 walifariki na watu 7 mpaka sasa hawakupatikana, na watu 2,500 pia walipoteza makao ama walikuwa displaced Uingereza. Tapaj Ward pia watu 19 walifariki kwa sababu ya maporomoko hayo, na watu 2,900 walipoteza makao na kupoteza mali yao. Kwa hivyo ukiona watu ambao tulipoteza kwa muda huo ni watu wengi sana kwa sababu ya maporomoko hayo. Na nashukuru kwa sababu marafiki wahisani wengi waliitikia wito wa kaunti hii. Siku hiyo nikiwa CAS katika wizara ya kawi, pia tulete mkono wetu zaidi ya milioni 3, na watu wengi walete misaada yao. Lakini vile nilisema majuzi, nilishangaa kuona kwamba baadhi ya vifaa ama msaada ambayo ililetwa na watu bado haikuweza kupeanwa kwa wale walioathiriwa. Na ukiona nyuma yangu hapa ni baadhi ya vifaa hivyo, na nasikia zingine ziliibiwa na zilipotea ikiwa mafia kula. Hapa nyuma yangu mkiona matangi haya iko hapo, na zingine madogo ndogo, kuna nguo, kuna vikombe na vyombo. Kwa jumla kuna wheelchairs ambayo mnaona hiko hapo, ilikuwa ni iende isaidie wale walipata majeraha wakafunjika. Lakini kwa sababu naweza kusema ni dhambi kwa binadamu, kwa wale waliathiriwa, na serikali iliyopita iliwasa kuficha haya vitu na zingine ikaibiwa. Kwa ile ripoti napata vyakula nyingi ziliibiwa, vifaa kama mattresses ziliibiwa, na pia sementi ikaibiwa na vitu vingi. Hii tu ndio tumepata, na hii ni ishara kubwa kwamba vitu vingi zilipotea. Ndio mimi nimesema leo nipange, na pia tumeidentify wale victims ambaye wengi bado wanahangaika, na zaidi wale walioathirika sana tunawapelekea hizi matangi za maji na nguo hizo na vitu vingine ambazo siko hapa. Tuko na nafasi pia kuungana na Mheshimiwa Governor kwa siku ya leo. Sisi tuko hapa Governor akiongoza tukipeana hii misaada ambayo ilipeanwa na
mashirika tofauti tofauti. Na hii msaada ilitokana na ile mporomoko wa ardhi ambayo ilifanyika 2019. Na mnapoona kuna tangi za maji, kuna wheelchairs, kuna crutches, kuna nguo, kuna vyombo na vitu vingi. Na vile gavana amesema kulikuwa pia na mattresses na vitu vingine ambavyo wakati tuliingia tulipata kama watu wameiba na walienda nazo. Labda watu wanauliza ni kwa nini saizi ndo tunapeana. Mheshimiwa gavana wakati aliingia ofisi hakuwa anatarajia kwamba kuna mambo kama haya, kwa sababu hii msaada ni watu walitoa. Na tulikuwa tunafikiria hiyo landslide ilifanyika 2019. Na hiyo msaada ambayo ilikuja wakati huo ingeenda hiyo wakati. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa maadili kwa viongozi, ndio governor alipata kwamba kuna msaada ya huo wakati bado iko mpaka saizi. So tukachukua muda, governor akachukua muda kuchunguza sababu ambazo zilifanya hizi msaada zikabaki mpaka wakati wa saizi. Lakini hatukupata sababu muhimu. Governor hakupata sababu muhimu. Ila tu ni ile tu kukosa maadili na kukosa viongozi hawakuwa na haja na watu. Wakati ya disaster ya 2019 tuliumia wakati hiyo sana. Lakini serikali alitusaidia tu kiasi. Serikali ya Red Cross. Red Cross alitusaidia, akatusaidia upande wa paro. Akatusaidia wakati hiyo na wakachengea watu wengine manyumba. Kuna wamama tano wa kuchengea manyumba. Maana wakati hiyo watoto wetu wenye walienda na machi walikuwa kwa kapeli. Sasa watoto wa kapeli yetu wenye walienda huko wakasafirisha yote. Mtoto mmoja akapaki ya kapeli. Naomba kweli ya kwamba huyu kapeli ana mali anachenga na sinyo. Huko nyumbani kwao ni mawe tupu, hakuna mahali ya kuchenga poma. Naomba kwa serikali ya kwamba msaidie Kapel na Simeon nao wengine wachachengea nyumba. Naomba kwa serikali yetu asante, maana umetuletea msaada ambaye ilipaki. Kama gavana wetu Kachapin ameona vyema wasaidie watu wa Muino, na watu wa Muino wamepoteza madaraja, watu wa Muino wamepoteza maembe, machungwa, mashamba. Naomba kwa gavana wetu atusaidie kama mchi wa Muino. Nasema asante, maana utafanya gavana wetu.